Na huku usalama ukiendelea kuwa uti wa mgongo wa taifa lolote kwa maendeleo na demokrasia yoyote hile katika taifa ulimwengu huu, na sasa tuangazie tu hali ya usalama ilivyo katika kaunti ya Kisumu ambapo yuko Laura Otieno kabla ya kuzamia mada hii. Kuanza na wewe mwenyewe, na hapa katika kaunti ya Kisumu wenyeji wanaonekana kutumia dhana hiyo ili kuweza kujilinda na kuhakikisha kwamba wapo na usalama wao wenyewe na katika mazingira yao. Pia kuna kumekuwa na mikakati ambayo serikali iliweza kuweka ile kuhakikisha kwamba kuna usalama nchini, ikiwemo mikakati ama ile nyumba 10 initiative, ambapo kila mmoja alipaswa kujua jirani yake na kuweza kufahamu kwa undani ni kipi ambacho anafanya. Lakini katika wiki zilizopita tumeweza kuona kwamba hali ya usalama imedorora sana katika kaunti ya Kisumu, na basi tuzungumze na wenyeji wawili watatu ili watueleze ni kwa nini wanahisi kwamba usalama umedorora na ni kipi ambacho kinafaa kufanywa ili kuhakikisha kwamba hali imerejea kuwa salama na tulivu hapa. Pande ya security naona sio mzuri sana, na ni kwa sababu ya ulegevu ya security force yetu, kwa sababu unapata wameelekeza nguvu yao upande moja, labda ya kwenda kuangalia watu wa pombe na watu hizi kesi ndogo ndogo. Sasa ndio inafanya waezi fikiria ahead ya wale watu wenye wabaya. Polisi wafanyi kazi, wanashughulika tu maneno ya pombe, lakini wajambazi hawashughuliki nao. Hata juzi maraia walichukua mjukumu yao ya kuwa kijana mmoja huko Nyalenda, kama alikuwa ameenda kubeba mtu usiku, mpaka sasa kwa mchari hajatolewa. Na ni wengi, hata sio mmoja peke yako peke yao. Kila siku lazima uwe mtu wanaua wanaibia watu, mpaka wananjini wanachukua masaira kwa mkono yao. Mapolisi wakitoka wanaenda kwa changa, wanachukua yao wanaenda. Wanafaa kuleta walete polisi wengi, at least watu protect, ili tusiuliwe, vitu zetu zisiibiwe, alafu wa create more jobs for the youth, tusikuwe jobless. Unajua hii joblessness ndio inafanyanga watu wanaibia wenzao. Au majisitu watoka Somalia wakuja hapa Kenya watuchunge sisi. Juu nimejua ukitaka kuchunga nyumba yako ni wewe unaweza kuchunga nyumba yako kwanza. Ukiza chunga hapo malise, ndio sasa upeleke watu nje. Sasa kama nyumba yako hapa ndio wanakuja wanabomua, sasa hiyo ni kasi gani? Darubini tena inaelekezewa serikali kuu na ile ya kaunti kuhakikisha kwamba masala ya usalama yamezingatiwa kabisa, na pia wameweza kugusia masala ya ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana kama jambo ambalo linachangia kabisa hali ya usalama katika kaunti hii. Hivyo basi ni kusubiri tu kuona ni vipi ambavyo serikali zitaweza kujikaza kuhakikisha kwamba usalama unarejea, na vipi pia ambavyo wananchi wataweza kujilinda wenyewe na kuhakikisha kwamba mazingira yao ni salama na tulivu.